Askofu Mkuu Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam Yuda Thaddeus Ruwa'ichi amesema kwa yale ambayo yanaendelea nchini Tanzania kwa sasa, hatupaswi kujiita kisiwa cha amani. Tupende kushughulikia mambo yetu kwa msingi wa ukweli zaidi, msingi wa haki, msingi wa amani na msingi unaompendeza Mwenyezi Mungu, ili kusudi tuweze kweli kudai kwamba sisi ni kisiwa cha amani. Katika yale yanayoendelea zama hizi katika nchi yetu, nashauri tusithubutu kujiita kuwa ni kisiwa cha amani. Tusithubutu kujitanabaisha kama ni kisiwa cha amani, ameandika Askofu Mkuu Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam Yuda Thaddeus Ruwa'ichi. Lakini taarifa nyingine ni kwamba kupitia kipande cha video kinachosambaa kwenye mitandao ya kijamii kinamuonyesha Mhashamu Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki Mwanza Renatus Nkwande akisimulia tukio la gari lake kufuatiliwa na watu ambao hakuwatambua, jambo ambalo limesababisha hofu kubwa kuhusu hali yake na usalama wake. Askofu Nkwande ameelezea tukio hilo mnamo Juni mwaka huu wakati wa msiba wa Mzee Mongela, ambapo alikuwa mbele ya viongozi mbalimbali wa nchi wakiwemo mkurugenzi wa usalama wa taifa pamoja na spika wa bunge. Amesema kuwa hali hiyo inatia hofu, hasa kutokana na taarifa zinazoripotiwa hivi karibuni kuhusu matukio ya utekaji na mashambulizi dhidi ya raia na viongozi wa dini. Kauli ya Askofu Nkwande inakuja ikiwa ni wiki chache tangu kutokea kwa tukio la kushambuliwa kwa Padri Faustin Kamugisha Kitima, ambaye alipigwa na kujeruhiwa vibaya na watu wasiojulikana akiwa jijini Dar es Salaam na kulazwa kwa matibabu hospitalini. Tukio hilo la Padri Kitima liliibua hofu kubwa na kuibua maswali kuhusu usalama wa viongozi wa dini na dhamira ya mashambulizi hayo, imesema taarifa hiyo. Lakini taarifa nyingine ni kwamba idara ya uhamiaji ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imethibitisha kumzuia mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Godbless Jonathan Lema kutoka nchini na kushikilia pasipoti yake ya kusafiria, huku ikimtaka Lema kuripoti katika ofisi za uhamiaji makao makuu kwa ajili ya mahojiano zaidi. Taarifa iliyotolewa Juni 6 mwaka huu na msemaji mkuu wa idara ya uhamiaji SSI Paul J. Msele imeeleza kuwa Lema amezuiliwa Juni 6 mwaka huu katika kituo cha uhamiaji cha mpaka wa Namanga mkoani Arusha, na kubainisha kuwa utaratibu uliotumika kumzuia kutoka nchini ni wa kawaida na unatumika kwa raia yeyote pale ambapo idara imepata taarifa zinazohitaji mhusika kuhojiwa. Aidha, idara ya uhamiaji inatoa wito kwa wananchi kupuuza taarifa za uongo zinazochapishwa na ndugu Lema kupitia mitandao ya kijamii kuwa zuio hilo linawalenga viongozi wote wa Chadema, imesema sehemu ya taarifa hiyo iliyotolewa na msemaji mkuu wa idara ya uhamiaji SSI Paul J. Msele. Lakini wakati huo katibu wa NEC itikadi, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, ndugu Amos Makalla amejibu kinachoendelea mtandaoni kwa hivi sasa, huku akisema hata wakituma mamilioni ya no reform no election, uchaguzi uko pale pale na haisaidii kitu. Akizungumza na wananchi Juni 8 katika mkutano wa hadhara uliofanyika Moshi mjini, Makalla ambaye yuko katika ziara ya siku 7 ya mikoa ya kaskazini amesema hata mkituma posti mamilioni na mamilioni no reform no election, uchaguzi uko pale pale haisaidii kitu. Hata mkiposti kuchapisha maudhui mtandaoni haisaidii kitu. Uchaguzi hausogezwi mbele, uko pale pale na utafanyika kama ulivyopangwa. Wewe njoo weka, wala haisaidii kitu. Hivyo ni vinadharia tu vya kujifurahisha. Jifurahisheni, lakini uchaguzi uko pale pale, amesema Makalla wakati akijibu wimbi lililoko mtandaoni hivi sasa, ambapo baadhi ya viongozi wakichapisha wameendelea kuchapisha taarifa yeyote ya ujumbe zinazotumwa ni no reform no election. Hata hivyo, kuna posti nyingine ambayo nayo inajibu mapigo hayo, huku ikisema Oktoba tunatiki. Hiyo ni taarifa kutoka kwa katibu wa NEC itikadi, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Amos Makalla wakati akizungumza na wananchi wa Moshi mjini. Hii ni Sky4 Media.